Uko taki mawe. Itakuwa vita lakini kuna wengine anaona wao mnapigana. Eu peço o amor do mundo. E mezzo bianca le quella? Non è che le abbiamo in noi, eh?
Kata jenya naenda kuchukua icha isha end already. Eh? Ana faida. Ah, mwenye msa dhe ya tunga atawangangu si. Kata jenya. Na, Hiyo mama sasa anafanya aje? Imekuwa open. Oh, za kuzijuia. Niko hadhani wanataka wanachoma. Hata hiyo kote mbaya sasa kuje na mama. Take you, and the risk it. We are not a caruca. We are going. Hakuna mtu anasaidia hii vita. Sisi kama tunapigana hadi mwezi na hii. I'm going to go to the house.
Kwanza yeye ndiye anatuleta. Mwami Fredi amechukua. Kama unataka kuenda aenda. Wewe usiende wewe. Nakimbilia wapi? Wewe rudisha hiyo kitu yako huko. Wewe unataka kwenda wapi? Madamu unadanganya wewe pita kwa dunia kingo bazaro. Kama uende utoke hapo. Wenda. Maji tutapeleka wewe. Utaenda wewe. Ya namkujia na saa mbili. Oh, naangalia ma TV. Oh. Ma TV zishatolewa ni wale. Oh. Sai wanaruhusa na wanachukulia vipi? Ni opportunity ya kuiba teke. Huyu at least ameokoka huyu. Oh. Afanye biashara alikuwa amesaidia vitu zao kweli. Sasa huyu ni huko. Ni huyu na natuma wa mama. Pale mama hawezi aongea pale. Mliato kupiga kula mahali pazuri, mkapiga mahali pabaya. Hata hii shida nyinyi ndio mmeleta. Mkoloko. Hizo ni masimu. Mkoloko. Unaona maskari wako tu pale. Hata ni mjinga. Unaona kitu kama hii jana alijionea na macho. Unaona kile kiliendelea jana. Hapo huwezi kuja ufungue. Unaona? After wamekoza hizo promotions zote after kugawa sasa wameanza kuenda. Unaona? Lakini venye hii vita ilianza, mbona watu waanza kujipanga? Askari ndio wale pale juu. Unaona maskari ndio wale. Askari wako hapo hapo. Unaona? Wanasaidia wenye wako juu. Upa ziko hapo, sasa wanarudia zile upa. Sasa hapo ndio wanarudia upa. Unaona wanaofukuza ndio warudia. Unaona? Unaona?
kuangalia mawe. Hakuna kitu wanatofika ni upa sasa, unaona? Hiyo ni miti ya budi imebeba. Aya, tuyo wikine, tawa mbeda kianga. Umepata hizo maufa? Hizo hizo. Bwana mama kumini. Ngao gani hapa? Eh, ana ana kushara kwa mto. Yalo anangangania. Aya. Niko na maguo. Nenda yule. Hai, ana panga. Kisu ndio mabili na panga bai. Ndio kila mama kwa kwao. Zien dia dai kodi kai Ndio na kudhukete. Haya ni breki bado. Kaina kuna njia. Ah,
Sawa. Hey, okay.
Lazima inasaidia sana. Na gota waki huko juu washa mchukua mali. Pale ni vita. Mwendo wa betu lomu? That's all.
hajapata sasa amerudi ndio anarudi. Kwani ni pesa ngapi mtu anapata kwa sababu kidogo hivi? Wewe ndio unafanya habari ya pesa. Unajua naangalia hiyo pesa ni iko kwake ni mingi hata kama anapata sio moja. Kwa hiyo kwake ni pesa.